Mtazamaji na msikilizaji wa Afama TV, nichukue fursa hii kukualika tena tena katika sherehe maalum ya kusherehekea miaka mitatu ya Afama TV ambayo itafanyika hapa hapa katika studio yetu ya Afama TV mkabala na chuo kikuu cha Arusha hapa Usaliva jijini Arusha nchini Tanzania, ambapo mgeni rasmi katika sherehe hii atakuwa ni mchungaji Daudi Makoe ambaye amekuwa ni mbaraka mkubwa kupitia kitabu chake cha Nusulu Ndoa Yako. Wa Tanzania, Afrika na duniani kwa jumla wamebarikiwa na kitabu hiki. Sherehe hii itakuwa ni siku ya kesho, tarehe 17 mwezi wa 6 2021. Usikose, usikose. Kumbuka Afama TV, better tomorrow. Ukisikia tangazo hili, mtaalifu na mwenzako.